watu wengi hawajui, lakini haswa mimi nikianza coaching nilianza na watoto wadogo na haswa wasichana. Kama uliwahi kusikia pale Kisumu team inaitwa Smart Ladies, basi ndio mimi nilikuwa hapo sasa kama kocha. Mambo vipi sasa, inakuaje? Karibu kwa Tiki Taka Show maskani, ambapo tutakuwa na kupiga zile story kali za sporti, kutoka na kusikiza story pia na wana sporti ambao wamefanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri kwenye hii game ya sports, au vipi? Naitwa Mikemzea, karibu. Na leo guest wangu hapo vile mmoja wa watu ambao nawaheshimu sana. Unaona, ni mmoja wa makocha ambao nawaheshimu sana, na ni mmoja wa makocha ambao naweza sema kwamba wamefanya believe fate inaweza kukutanisha watu pamoja. Kwa sababu wakati nilimpata na chaji wajua tukapatana ni tofauti sana, au vipi? Najua mmemuona, mnaweza kuwa mnamjua, but ni one of the best coaches ambao mimi na respect sana. Niaje coach? Nzuri. Uko poa? Niko poa. Jintroduce bana, sio kujue, wajue nani, unafanya nini sahi, afu tupige story leo. Ah, shukran. Kwa majina naitwa coach Paul Ogai. Na coach Kibera Black Stars NSL League. Coach, thanks sana, alafu kabla tuende sana, let me say this, sikupata chance ya kukushukuru, lakini thanks, sababu mara ya kwanza mimi nakuona ulikuwa uko na KD ya Kisumu D. Kisumu D, uko na coach Kisumu D. Na big up sana kwa sababu ulikuwa umeleta test flani, yani unajua? Yani boy ulikuwa unapakwa. Na hiyo time tunapatana, mimi nimekuja kucover game za shule. Nikaona nakashindwa. Wapuri zile za uzao tumezoea kwa watu wa kupura nini, wakawa wamechange. Coach, kari yako imeanzia wapi? Kama mchezaji mimi ni mzaliwa Nakuru. Ya nimelelewa Nakuru, nikachezea timu ya youth ya marehemu Sami Nyongesa. Pia Shamola, Albert Shamola, na pia tukakuwa na yule kocha pia ni marehemu babake Ramadan Balala Omar. So maisha yangu katika maisha yangu haswa katika mpira nimeanzia pale Nakuru. Kidogo ndio nikaenda pale Kisumu. Kama kocha ndio nikaenda Kisumu, nikachezea timu moja inaitwa Victoria Yes Club. Hapo hapo Telecom, Kisumu Telecom wakaniona pamoja na wachezaji wenzangu wengine hapo Victoria, kina Vincent, kina Mon, kwa wachezaji wengi sana. Tukajoin na Telecom. Baadaye hapo katika Telecom, bahati mbaya mfadhili akajitoa. Kaingia Real Kisumu. Wakati nilipokuwa nikichezea Telecom, hapo ndio nikawa na interest sana ya kuwa coach. Hapo Telecom nilikuwa na Jojo Ching, ndiye aliyenisajili. Baadaye baada muda si mrefu kidogo, marehemu tena Andrew Omino akaja. Tukaendelea naye. Hapo ndipo Omino amekuwa coach wako? Omino amekuwa coach wangu pale Telecom. Ya kwa misimu mbili kabla aende agrochemicals. So growth ni hamlini kwa sababu mimi najua ya sio, wajua sio watu wengi wanajua kwamba kizazi kipya haswa ameniona kama anacheza cheza ndani, anacheza kama midfielder, anacheza kama striker. Lakini position yangu haswa mimi nilikuwa goalkeeper. Hata nikachezea Transcom kama goalkeeper. Nikachezea Victoria Yes kama goalkeeper. Japo wakati nilipokuwa nikifanya nao mazoezi pia sikuwa nafanya zoezi kama kipa. Baadaye kuna mtu alikuwa ananijua akasema, mnajua yule mwenye ana train hapa ndani ni kipa. Ikawa kuna yule kipa wa hiyo team Benjamin Makoha alikuwa ameumia. So akaniambia, ingia Paul, ingia hapo kwa goli utusaidie. Kacheza hapo Victoria, wamjua Tom Tera. Sasa kakake Tera, kakake Tera yule mkubwa ndiye alikuwa kocha hapo. So wakati nilipoingia tu kwa goli hivi, nikacheza mechi pale Showground.
Ah, nikawa man of the match. Okay. Sasa akasema kuanzia leo kwa hii team wewe utabaki kuwa goalkeeper. Okay. Yeah. So ndio. Sasa hapo nikaendelea hivyo Telecom wakaniona kama keeper. Nikacheza japo sikucheza sana. Maana yake nilikuwa na ma challenges. Kila wakati nilikuwa ni injury. Okay. Lakini nilicheza Telecom kama goalkeeper. Okay. Yeah. So hapo nikawa wakati Telecom nilipotoka Telecom. Maana yake wafadhili walijitoa. Nikaingia Real Kisumu tena kama goalkeeper. Okay. Yeah, sasa hapo Real Kisumu ndio nili hang gloves. Na nikaingia kama assistant coach. Wow. Wa Real Kisumu. Wakati huo tulikuwa na tulikuwa na Steve Opondo. Okay. Yeah, ule ni gwiji pale alikuwa pale Mumias Temelil. Akawa national team under 23. So nikawa assistant wake kidogo Ted Biambo sasa yuko kule Marekani. Akaja pia alikuwa ametoka Uholanzi kwa kosi ya coaching. Sasa nikawa pia assistant wake. Okay. Yeah. Sasa hapo ndio penye sisi safari yako coaching ilianza. Hapo ndio ilianzia safari yangu ya coaching ilianzia hapo. Japo pia nilikuwa na hizi team za youth team. Maybe watu wengi hawajui lakini haswa mimi nikianza coaching nilianza na watoto wadogo na haswa wasichana. Kama uliwahi kusikia pale Kisumu team inaitwa Smart Ladies. Basi ndio mimi nilikuwa hapo sasa kama kocha. Lakini nikianza kama coach pale nilikuwa kama goalkeeping coach. Manake being that nilikuwa nashika. Jamaa kaniambia kuja utusaidie kwa goli hapa kidogo. Na hivyo ndio nikakuwa coach hivyo. Nikawa nachukua vijana mtaani na hawa wanadada. Hivyo ndio sasa. Lakini sasa ligi yenyewe kamili kuanza kuwa kama msaidizi ni hapo Real Kisumu. Good. Coach, tuingie NSL. Yes. NSL, the first team mimi nakujua, sijui kama ilikuwa timu yako ya kwanza NSL. Yeah. Ilikuwa ni Palos. Yeah. Palos sasa ndio ilikuwa ni timu yangu sasa ya kwanza mimi kuwa head coach. Okay. Na tulianza nao Division 1. Kumbuka Palos ya kwanza. Wakati nilipotoka tu hivi Kisumu Day. 2015 nikaingia Palos. So hapo tukafanya kazi vizuri. Na tena hapo pia hapo sasa yule ambaye mimi nilikuwa msaidizi wake Steve Opondo ndio sasa tena akarudi akakuwa msaidizi wangu pale Palos. Unajua ndio mimi hii mpira ni ngumu sana unipate napigana na watu vita, ni ngumu upate napigana na marefari, ni ngumu upate napigana na watu. Manake hii mpira huwezi jua. Leo sisi tuna ni maadui ama maasidi kiboli. Lakini kesho utatupata tuna sisi ni wapinzani lakini tena utatupata tuna wako pamoja. Kama tungekuwa na ubaya na yule coach Opondo, Steve Opondo, unaona tungefanya kazi pamoja. Lakini sasa mimi nilikuwa assistant wake na kabla ya mimi kukua assistant wake, yeye ndiye alinisign kama keeper hapo Real Kisumu. Sorry. Yeah, siendi alikuwa head coach pale Real Kisumu. So, nikatoka hapo kwa goli nikawa assistant wake. Ukatoka kwa pale nikatoka kidogo. Yeah, sasa yeye ndiye alitangulia. Sasa mimi baadaye tena kidogo tu haikuchukua muda ni kama wiki. Sasa kidogo tena ndio akatuita pamoja akasema, "Oh, wewe sasa kulingana zile vitu tumeona na tumesikia na kazi yako sasa tunataka tuione, wewe ndio utakuwa head coach, Steve Opondo atakuwa assistant wako." Na wajua tena kwa klasi ya basic tena tulikuwa pamoja. Kwa class tulikuwa pamoja na Opondo. Ya coaching. So kidogo yeye akafuata vitu zingine, mimi nikaendelea tena, yeye akarudi akapata kama nimeshapiga hatua. Lakini sisi tukawa tena sasa yeye ndiye assistant wangu hapo Palos. Tukaanza hapo Division 1 tukapiga kazi vizuri sana ndio tukaingia NSL. Stay yako ya Palos ilikuwaje? Naweza sema ni baadhi ya zile teams huwa naienzi sana. Manake wajua pale ndio watu wakajua kuna kocha anaitwa Paul Ogai. Pale Kisumu Bay ndio watu walinijua. Lakini sasa wajua sana kuna wale watu wafuatilii mipira ya shule. Kuna watu pia wanafuatilia. Wale walinijua kama coach wa Kisumu Bay pia wapo. Lakini sasa ile kujulikana kama coach sasa na coach ligi na pia kama kocha mkuu ni hapo Palos. Sasa hapo ndio nilianzia kabisa na nilikuwa na wakati mzuri sana. Naweza sema nilifurahia kazi sana hapo. But kwa sababu ulikuwa na one of the best team. Yes. Kwa NSL. Yeah. I say kama jamaa ambao natazama hapo hivyo
Umsee ndiye alikuwa msee wa kwanza yani kuleta Mguna. Mwambie ushirikiano wako na Mguna ulikuwaje na ulimpataje? Wajua pale Kisumu. Na hata nilishangaa Mguna na Kisumu. Yeah, sio watu wengi wanajua. Lakini pale Kisumu believe me kuna wachezaji wengi sana wazuri. Wengi sana. Na wakati nilikuwa nafanya course ya coaching. Wakati huo akina Mguna, akina Bena, Bernard Ondiek, akina Edwin Clifford, hao walikuwa vijana wadogo. Na hao ndio tulikuwa tunawatumia sana kwa practical examinations zetu. So zile mitihani za pale uwanja, hao ndio walikuwa kwa hizo ma youth team za Kaifa. Na mimi Kaifa ndio imenisponsor pale kwa coach vile nimefikia hapa, Kisumu Youth Football Association. So walikuwa naunganisha kama tunaenda kufanya practicals mta fulani, au akina Mguna, akina Bena wako pale. Kama ni mta ingine, wale akina Morris Ojuang ambayo sasa walikuwa wazito nani, wako pale. So unapata vijana wadogo na wachezaji wazuri wako pale. So ikawa sasa mimi niko Kisumu de, na Mguna haiko pale Magadi, St. Ignatius Loyola. So sasa ikawa sasa hapo wale ndio maasidi wa jadi. Kama sasa unaona Gor Mahia na AFC. Sasa kitambo ilikuwa Kisumu D na Kisumu Boys. Lakini sasa pale Kisumu Boys pia mpira ikadidimia. Sasa ikawa ni Kisumu D na Magadi. So Mguna na hawa akina nani, akina huyu mchezaji huyu yuko Gor pale winger. Alikuwa Nzoia. Okay. Anaitwa nani? Omondi nani? Ni winga? Ako sasa hivi. Yeah, yuko Gor bado, alitoka Gor akaenda Wazito tena karudi Gor. So potea kidogo. Yeah, jina nimepotea lakini nakumbuka Omondi. Hao walikuwa Magadi. Okay. Walikuwa na huyu left back mwenye sasa yuko pale nini? Yuko hapa MCF. Huyu alikuwa Kibera Black Stars. Nani Marcelo? Marcelo. Hao walikuwa kule, Amule. Hao walikuwa kule. Sasa na mimi Kisumu D nilikuwa na kina Shafano Yugi yuko hapa Taska sai. Na nilikuwa na Sumali yule yuko Sofapaka. Nilikuwa na nilikuwa nao Kisumu D. Wale wachezaji wazuri kuna God Matthew. Sasa hao ndio nilikuwa nao upande mwingine. Sasa ile unajua maasimu wakikutana. Inakuwa ni joto. Lakini kuna siku tulikuwa kwa mazoezi pale Kisumu D. Kambi ya wachezaji lazima tuwe makini. Kuna siku moja mtakuja kuwa teammate. Ni bado ni vijana wadogo. Sasa baada ya shule tena tukajipata sisi wote pale. Tena Mguna, Bena, Amule, Shafano Yugi, Suma, wote mko Afa nani Mbaruk, Hassan Baruk, wote nikawa tena tukajipata na huyu defender mwenye yuko Sofapaka. Anaitwa tumemzoea lakini anaitwa Elvis Ronak. Wamjua huyo Elvis. Hao wote nilikuwa nao Kisumu D pia nilikuwa nao Palos. So tulikuwa wachezaji sana. Palos tulikuwa wachezaji wazuri sana. Kwa sababu ni generation kwa Meiona. Ni generation kwa Meiona. Hata yule Hamisi Adeka yuko pia beki pale Nzoia. Nilikuwa naye pale kidogo akaniacha akaenda pale Nzoia pale agrochemical. So unapata pale tulikuwa na wachezaji wazuri sana na walikuwa wanatoka mitaani. Kwa hizi kama tuseme unaona vile hapa Kibera hii mitaa. Slum wanaita slums. So unapata kuna wale wanatoka Manyata, Obunga, Nyalenda, wapi. So tulikuwa tumewaweka tu pamoja. So kazi ilikuwa pale, manake wajua wale ni wachezaji walikuwa wamezoea tu kucheza. Unaona, lakini sasa ukiingia sasa tunataka tucheze ligi. Tushinde mechi kadhaa na tuwe washindi. So hapo kidogo kazi kawa inakuwa ni ngumu, manake sasa kidogo ile mawazo ya kimtaa, ile akili na dhana ya kimtaa kwamba hii game ni kupakapaka tu na kutoka, ikawa sasa lazima tutoe hiyo mtaa kwa akili yao. Na tuwaweke sasa hii ni kazi mmeingia. Hii ni kazi mmeingia na hivi ndio vile kazi inafanywa. So niseme kwa pale kwa msimu ya kwanza hiyo first leg haikuwa nzuri. Tulikuwa number 8.
Na wakati huo Viga United walikuwa tukianza second leg walikuwa wametushindia 17 points. Sijaisahau. Lakini tukimaliza ligi, sisi ndio tulikuwa number 1. Japo wao pale kwa karatasi iliandikwa number 1, lakini sisi walipatiwa point 3 sisi tukanyimwa. Kuna team haikumaliza ligi. Wao walikuwa wameshacheza mechi kadhaa ilifaa pia sisi tupewe. So ikaishia lazima sisi wote tukue promoted. But kutoka kwa 17 points hadi mnashika pale juu haikuwa ni kazi rahisi. So Muguna nikiongea ni mchezaji ukimwona hivi ulikuwa unaona future. Wewe tayari tukimwangalia tulikuwa tunaona national team. Na sio yeye peke yake. Hata Bena pale. Hata wale akina Gad Matthew. Tukiangalia tulikuwa tunaona tu hapa lazima kuna watu wataenda national team. Yeah, akina Geoffrey Ochieng huyu beki wa kushoto wa Gor. Wote ni kwa nao pale. So haikuwa kazi rahisi lakini nilifurahia sana. So Muguna kidogo mwili wale kuna makocha walimrule out. Kuna mahali alienda trials akaambia wewe huwezi cheza ball. Yeah, ni story hata akiwapigia maybe ya mwezi ya mimi mkimwona saa hivi le yuko.